Jeshi la Burkina Faso chini ya Luteni Kanali Paul-Henri Sandaogo Damiba lilifaulu kumuondoa mamlakani Rais Roch Marc Christian Kabore siku ya Jumatatu. Lakini je, Luteni Kanali Damiba ni nani? Damiba mwenye umri wa miaka 41 ni kamanda wa kikosi cha tatu cha jeshi kinachoweka amani katika eneo la mashariki mwa nchi ambako kumekumbwa na mauaji na umwagaji mkubwa wa damu uliosababishwa na wanajihadi. Kanali Damiba ni mwanajeshi wa zamani wa kikosi cha usalama wa rais na mlinzi wa zamani wa rais Blaise Compaore. Kama maafisa wengi wa kijeshi kutoka nchi za Afrika zinazozungumza Kifaransa, Damiba alipata mafunzo ya wanajeshi katika shule ya kijeshi mjini Paris na shahada uzamili katika criminal science kutoka chuo cha CNAM. Mwaka jana aliandika kitabu West African Armies and Terrorism: Uncertain Answers. Ingawaje aliongoza mapinduzi hayo, hakusema lolote na akamwachia kapteni Sidore Kader kutangaza kuwa wamechukua mamlaka. Le MPSR porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale que Maureen Medza, Mwanzo TV.